Na nitumie fursa hii kuambia hasa kaka zangu mnaotuma watu na kulipa kumchokoza mama yangu. Ninawajua na nyinyi mnanijua. Narudia tena, hasa kaka zangu mnaotuma na kulipa watu kumchokoza mama yangu Samia. Mnanijua na nyinyi nawajua. Mheshimiwa Rais, kwa majina yao nawajua. Na leo tarehe 12 nataka iwe mwisho kuwatuma watu wao wanaokutukana kwenye mitandao ya kijamii. Jumatatu ikiendelea, Jumatatu na kutajia majina, wengine ni mawaziri,